Okay, karibuni tena ndugu wapenzi watazamaji kwenye video za channel hii. Kama bado hujasubscribe, na kukumbusha tu subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kutizama videos ambazo nitakuwa nazi-upload kila siku. Okay. Leo naenda kukufundisha namna ya kumvalisha mtu nguo na papo hapo kumhamisha mazingira ambayo amepigia picha. Bila kupoteza muda, bonyeza file, open, tafuta picha zilipo. Picha ya kwanza ni hii ya kitenge, tena nitabonyeza open. Picha ya pili ni hii ya mtu ambaye nataka nimvalishe nguo, open. Picha ya tatu ni ya mazingira ambayo nataka nimhamishie. Okay. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuchukua hiki kitambaa, njoo kwenye moving tool, alafu kihamishie kwa mtu alipo. Then hichi utakihifadhi, alafu utaanza kufanyia adjustment kwenye hichi kitambaa ili tuweze kumvalisha mtu huyu nguo. Hakikisha anakuwa covered na hichi kitambaa. Hichi kitambaa kinamfit sehemu ambapo nguo yako unataka ipite. Okay. Utabonyeza alama ya tiki hapo, then utakipunguza capacity kabisa ili kisionekane. Unaweza kukipunguza hapo au ukabonyeza alama ya jicho ambayo ipo hapa. Unaona? Okay. Then njoo kwenye zoom tool, utaizoom ili uione vizuri. Alafu kitu kinachofuata tutaenda kumkata mtu sehemu zote ambazo nguo inatakiwa ipite. So njoo kwenye pen tool, alafu anza kumkata. Idea yangu kichwani ni kumvalisha nguo ya aina fulani, then nitakata kutokana na kitu ninachokifikiria kichwani mwangu. Then utakata taratibu, hakikisha una mkata na usikosee. Ukikosea nguo haitakaa vizuri. Nguo yangu nataka iishie hapa, then nitaikatisha.
Then hapo ndo mwisho. Baada ya kumkata hivyo, utakuja utabonyeza control enter kwenye keyboard yako. Eneo lote litakuwa selected, then unakumbuka tumeficha hii layer isionekane, tutakuja tutaifichua, itakuja, alafu utabonyeza layer mask. Utaona mtu kashavalishwa nguo, then bila kupoteza muda, nguo imekaa vizuri, haihitaji adjustment. Tutaenda kwenye file, tutaisave. Alafu tubonyeza okay. Then hatua inayofuata tunataka tubadilishe mazingira. Kitu cha kwanza utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kuikata hii picha yote. Then tutatumia quick selection tool ili tuikate haraka haraka. Baada ya kuwa selected maeneo yote, utaenda kwenye moving tool, utarudi, alafu utabonyeza refine edge. Baada ya ku refine edge, tutaenda kuongeza the smoothness, alafu tutapunguza shift edge. Baada ya kupunguza shift edge, unaona picha imekaa angalau vizuri, then tutabonyeza okay. Na baada ya hapo, tunachoenda kufanya sasa hivi ni kuimove kutoka sehemu ilipo na kuipeleka kwenye mazingira tofauti. So utaenda kwenye moving tool, utaibeba, utaihamishia hapa, and then hii picha utaihifadhi hapo. Tutakuja kuifanyia adjustment huku picha yetu. Na utaendelea kuadjust mpaka uone umeridhika.
Na kitu tunachotakiwa kufanya hapa, unaweka tick, alafu utaenda kwenye cropping tool ili uione vizuri picha yako, utaikata. Then utabonyeza okay, alafu tena utakuja kwenye moving tool ili uendelee kumadjust mtu. Then kwa hapa kwangu naona tayari, na kama unaona bado utaendelea kuadjust mpaka mtu huyo kae vizuri kwenye picha yake, then utabonyeza alama ya tiki. Kitu kinachofuata tutaenda kwenye image adjustment, brightness and contrast, alafu utabonyeza automatic. Utaisubiria kidogo. Naona automatic, but tunatakiwa to adjust brightness. Ukiona bado haijakaa vizuri, uta adjust contrast mpaka ikae vizuri, then utabonyeza okay. Na unaona mtu amesimama juani, kwa hiyo kinachotakiwa hapa tumuongezee kimvuli hapa chini, then tutabonyeza layer mpya, alafu utakuja kwenye sehemu hii ya rangi, utabonyeza rangi nyeusi. Okay, then utakuja kwenye brush, utalibonyeza brush sehemu yoyote, utalikuza liwe kubwa, then utalibonyeza sehemu yoyote. Baada ya hapo uta control T, utabonyeza control then T. Control T itatusaidia kukihamisha hichi kimvuli. Capacity ya kimvuli tutaipunguza. Utazihamisha hizi layers, utabonyeza tiki, then utahamisha hizi layers. Yes, then utakuja kuifanyia adjustment. Utaisogeza, alafu utaiongezea capacity kama ionekane vizuri. Yes, then rudi mwanzo. Kama unavyoiona picha imekaa vizuri kabisa. Utaizoom ili uione. Unaona? Ukiona capacity imezidi utapunguza. Yes. Baada ya hapo utaendelea adjust mpaka uone imekaa vizuri. Utai-adjust kwa kutumia hue and saturation. Kama unavyoiona picha imeshakaa vizuri hapa. Baada ya hapo utaisave.
moja kwa moja utakuwa umefanikiwa zoezi lako la kumvalisha mtu nguo na kumhamisha mazingira yaliyopo. Kwa hiyo nakukumbusha tu, kama hujasubscribe, bonyeza alama ya button hapo chini imeandikwa subscribe, ni maandishi mekundu. Pia bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kutizama videos ambazo nitakuwa nazi-upload kila siku. Asanteni sana.